huyu dereva ni friend yangu sana. Tunafanya na yeye sako moja. Jana tulikuwa na yeye kiwanja ya Mwingi akielekea pande ya Siaikuru. Na mimi nilikuwa naenda pande ya Kitui, tukaashana hapo. Na asubuhi nikapigiwa simu ni mtu ya boda boda. Akaniambia kuko dereva wenyu ako kwa gari na ameaga. Nikatoka nikaenda kuangalia nikakuta ni ukweli na tumeshamlete mosheri ya Mwingi. Mimi ndio nakuanga stage ya Mwingi ya nini ya Mwingi kwenda Siaikuru yake na. Na jana jamaa alikuja akiwa sawa. Mimi nilimpokelea gari akiwa sawa, sikuona shida yoyote na kaenda Siaikuru na karudi. Sasa kurudi kusikia maneno yake amefariki. Tumeamini tu ni sawa ndio tumemleta mochari.